Na kuwaje dingi? Ah, safi safi ndugu yangu. Unajua ni nilikuja mjini hivi karibuni alafu sile kazi napata na nakuta changamoto ndo mingi kuliko hata yale manufaa. Na karibu nikate tamaa niende zangu bara. Sijui unaweza kunielezea changamoto ambazo umepitia ili niweze kuwa mfano wako kwa sababu wewe ni watu moja katika wale watu wamefaulu katika maisha huko mjini. Ah, ndugu yangu. Sio kufaulu. Ila kuvumilia na kutokata tamaa. Ndio maana inanifanya niwe hapa saa hizi. Ndugu yangu, changamoto zipo tele. Na changamoto zipo kukabiliwa. Na umefanya vizuri kuja kwa wakati huu. Sijui labda ni kusimulie story yangu fupi tu. Kisha nadhani utanufaika na historia hii. Nisimulie, nimeamua kufuata mfano wako. Ndugu yangu, ni hapo juzi tu niliamka asubuhi kisha kutoka katika mihangaiko yangu kutafuta ajira. Nikakwenda mpaka sehemu nyingine inayoitwa Mtawala. Kwenye kampuni moja inaitwa EPZ ambayo Waingereza wanasema ni Export Processing Zone. Nikafika pale, nikapata mlinda lango. Akaniuliza unahitaji nini? Ambaye mimi nimekuja kutafuta ajira. Aliswali hilo niuliza ni unavyo vyeti? Akaniambia sina ndugu yangu. Aliambia la hasha. Huwezi fanikiwa kupata ajira kama huna cheti hata kimoja. Cha msingi wewe niondoke. Kapata kuondoka. Ila si kuchoka. Kesho yake nikarauka. Nikaenda kubisha tena. Mungu ni nani? Sio Athmani wala Abdalla. Akaweza kunisaidia kupata ajira hiyo. Kwa bahati nzuri nikafanikiwa kuingia kwenye ile kampuni. Nikaekwa kama mpigaji pasi. Kwa kweli nilijihisi afadhali moyo wangu kwa sababu tamanio la moyo wangu limeshatimia. Nikapewa kifaa, nikaanza kupiga pasi ya kwanza, nguo ya pili. Kwa bahati mbaya pasi kanipitia kwenye mkono wangu wa kushoto. Nilisikia kusononeka, nikatamani niache ile kazi. Ila nikafikiria jinsi mama yangu alivyoniambia, usikate tamaa kwenye maisha yako na kwa lolote lile unalopitia. Uende ikawa ndio njia pekee ya wewe kupitia na kufaulu. Kwa kweli nikaendelea, mwezi ukaisha, nikapata mshahara wangu. Lakini mshahara wenyewe ni mchache mno, hawezi kidhi mahitaji yangu yote. Ndio maana leo hii naishia kuishi kwenye kibanda kama hiki. Unaishi mule ndani? Ndio. Na hizo ndizo baadhi ya changamoto nilizopitia mule ndani. Ikiwa kule bara nilikuwa naangalia filamu, nasikia hii ni hizi filamu ni za Mombasa, zinatengenezwa Mombasa, hapa ni kwa bahari, hapa ni kwa nini? Naona zikiwa zinapendeza sana. Sasa nataka nilikuwa nauliza kama naweza pata ni nini fursa kuingia katika hizi vikundi nianze kuingiza. Ah, kwa kweli pia nilishawahi pitia kwa hali kama hiyo. Japo siweza kusimulia historia yangu kwa kiurefu zaidi. Ila vikundi vipo, lakini changamoto zipo. Na zipo nyingi. Hii kazi nilikuwa nadhani ndo rahisi sana, haina changamoto, tena unaniambia ina changamoto. Ndugu yangu, kwenye maisha changamoto zipo kila sehemu. Hebu niodoreshe hizo changamoto. Changamoto ya kwanza. Wakati mnapoanzisha kikundi na kufanya sanaa mliopangiwa kulingana na maelekezo,
mnapoanza kufanya ile sanaa mpaka pindi mtakapokamilisha, kuna changamoto huwa hapo kati mnapitia. Changamoto iliyopo ni hawa wanaitwa wasichana wale wa kuigiza. Huwa kwanza wanakuwa ni haba, wanakosa kujitolea katika maigizo kamili kulingana na mstakabali wa play waliopewa. Wengine wanaogopa wazazi wao. Wengine wapo na wapenzi, wanaogopa kuonekana kwenye mitandao. Watasemekana kuwa wao hawana tabia njema. Lakini sanaa ni njia ya kielelezo chema. Changamoto ya pili ni kuwa mnapoanza kwenye kikundi, mnapana sana sana wale wanao wasimamia katika ile sanaa, wanao nadi ile filamu, wanapata pesa kisha kuitia mifukoni mwao. Wanakosa kuelewa ama wanasahau wale waanzilishi, kwa sababu wao ndio waligharamikia, walichukua sehemu kubwa ya gharama kwenye sanaa. Ndio maana inabidi warejeshe pesa yao mfukoni. Lakini sio njia nzuri kwa kweli. Hizo ni sehemu ya changamoto. Niko na swali moja. Niulize. Kama sasa nikitaka kujiunga na kikundi cha kuingiza, nijiunge na chenye kishaanza malipo tayari ama chenye kinaanza? Ndugu yangu, naomba nikushauri kitu kimoja. Inawezekana ukaingia kwenye kikundi kilichoanza tayari, lakini madhila yake ni makubwa sana na mafanikio yake ni machache mno. Kwa wewe unayeanza, lakini ni vyema ukaingia kwenye kikundi kilichokuwa kichanga. Uanze na wenzio ndio mtengeneze msingi bora. Nimekuelewa. Naomba kama unaweza niunganisha nao watu, niunganishe. Vizuri sana. Nipo na rafiki yangu mmoja, kama itawezekana kesho wahi mapema kisha nikupeleke kwa huyo rafiki yangu. Kesho narauka. Huyo rafiki yangu yeye ni mzoefu na katika swala la sanaa analifahamu vizuri. Sasa fanya hivi, kesho wahi. Sawa ndugu yangu? Sawa, nitawahi kwa wakati. Nashukuru sana. Sawa sawa, ushauri wangu ni huo. Sawa, nashukuru sana. Karibu sana. Asante sana. Kijana anataka kuingia kwenye sanaa. Nafikiria jambo la maana sana.